niwaambie ukweli. Imefika wakati ya kutafuta kura. Wakati Caleb anapambana na hapa na vijana na wamama, watu haonekani. Saa hii mtaanza kuwaona. Wengine tumewapea kiti kubwa. Wakati mimi naletea watu maji na waletea watu chakula wakati wa corona, yeye ako busy anaiba pesa za watu wagonjwa. Pesa za Kemsa. Yani hata kama ni tamaa ya pesa, pesa ya wagonjwa unaiba. Pesa ya wagonjwa, mtu ambaye anaelekea kukufa unaiba. Si ndio hiyo? Alafu sasa unataka utumie hiyo pesa. Unataka utumie hiyo pesa kuja kugawa kura za Matisi, ndio sasa Caleb anguke. Mimi nataka niulize watu wa Matisi. Hii umri yangu na mmekiri mkasema sijafanya makosa. Mnataka niende nyumbani nifanye nini?